good at what? Sure. Importo. Kavena za nyinyi wani za masuka. Ngada bwana yo. Ngati uri na magodo mbereko. Imwe wakambokora. Mui na chabe ni tundarama tomu poketi ya nzani. In the meaning of make a plan. Daily. Make a plan. Daily. Mukapesa kawara na make a plan. Daily. Kani friend wako wachoka kumawa mbira chabe ni paka make a plan. Kaya wina watorako kankuku kamwini. Make a plan. Why? Queen of friend, voice to the same dinner as Jesus Christ, Amen. Come up at the Vinepo Kai to the same voice of Borongo and the guy. Come back one to Kanyimba. Be not sure, friend, Kai. Juluka.